Mm-hmm. Nashukuru kwa hilo swali. Ni ya kwamba mara nyingi umetumia neno la Kiingereza dilidali, ni wapi wa, ni kwa nini hawatoi pesa kwa haraka? Mm-hmm. Acha nikujulishe, wakati huu ilikuwa wakati ule. Oh. Wakati huu SACCOS wanafanya vizuri sana. Kama venye ninapotoka mimi, hata milioni 10 tutakupea kwa siku 3-4. Mm-hmm. Bora tunakufahamu. Kuna kitu neno linaloitwa fahamu mteja wako, fahamu, know your customer. Naam. KYC imetusaidia ya kwamba tunakufahamu. Huyu ni Kazo, ako KBC, amekuwa pale kwa muda fulani. Tukiangalia pia vile umekuwa ukienda na sisi wa kutoa shares na mambo yako, hapo ndio tunakufahamu, tunakupea pesa yako. Mm-hmm. So mara nyingi utakuta ya kwamba mabanki ndio wanadilidali siku hizi. Mm-hmm. Sio sisi wanachama wa SACCOS. Tunatoa pesa yetu kwa haraka siku hiyo hiyo. Mm-hmm. Na unapata pesa yako. Kuna pesa ndogo ile ya emergency ya hospitali ama nini, utapewa siku hiyo hiyo. Kama sisi ni 3 hours, utakuwa umepata pesa yako. Kwa hivyo kuna kinyume wakati huu. Huo kasumba ulibadilika. SACCOS ndio wanapeana pesa yao kwa haraka kuliko wale wengine.